Naitwa Maureen, wateja wangu niita Mama Abi. Kazi ya kipanda, kama kazi zingine si rahisi. Lazima ujikaze. Juu nataka kusevu kwa kalu ya watoto wangu na mambo ingine. Niliamua kufungua akaunti kwa pangi. Nikijua pesa yangu itakuwa safe. Kwa sababu, KDIC wamenihakikishia. Naambia kila mtu anayetoa chasho kama mimi, akitafuta apeleke pesa yake kwa bank. Sababu hapo pesa yako iko safe. Achana na mattress, weka kitu kwa account. Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.